nilikuwepo. Hata kuna wengine hapa wameshalipwa kwa kusema uongo. Hawakuwepo lakini wamelipwa na sasa wanajidai ni kama walikuwepo. Bwana sifiwe. Hallelujah. Huo ni uongo. Huo ni uongo. Kuna watu ambao wametoka nyumbani wanakuja kwa mkutano hapa kipombe. Lakini hawaja kanyaga hapa. Lakini watadai walikuwa hapa. Bwana sifiwe. Ni uongo. Biblia yatuambiaje? Wacha tutoke kwa mambo ya uongo wote. Tutarudisha uongo katika grupu mbili. Grupu ya kuficha ukweli na grupu ya kuongeza chumvi kwa ukweli. So, tunakuwa kwa Kiingereza tunasema concealing and falsifying. Watu ambao mnajua Kiingereza. To conceal and to falsify. To conceal ni kuficha ukweli. Na to falsify ni kubadilisha ukweli. Bwana sifiwe. Ukificha ukweli na ukibadilisha ukweli, nyote ni waongo. Bwana sifiwe. Ukificha ukweli. Semeni kuficha ukweli. Kuficha ukweli ni uongo. Mmejibu kweli? Nimesema nyota au wengine wanaogopa kusema. Kuna mtu nataka kitu ambacho utakumbuka. Kuficha ukweli ni uongo. Semeni kuficha ukweli ni uongo. Kuongeza mambo kwa ukweli ni uongo. Hallelujah. Imagine how you find that you can be good. You too. At the back of my future, ukweli, at the end of the moon. For the back of the ongeza maneno ambayo hayafai, at the end of the moon. My friends, tufanyeje, tuepuke, kuchoma. Kwa sababu tunajua ukweli na tunakataa kusema ukweli. Tunajua lakini unaambiwa sema. Wetu wa ng'ombe hawawezi kukubali. Akichapwa namna gani anasema monge. Sijui. Bwana sifiwe. Haleluya. Sasa mimi hapa nazungumzia kuhusu neno monge, neno la kikale, neno ambalo litafanya tukate tukose ufalme kwa sababu tumeficha ukweli tunaojua ama tumeongeza chumvi kwa ukweli. Mtu anayesema uongo kama ni ukweli wanaweza kupatikana hapa kifunge? Okay, kama hakuna wanaweza kupatikana Nandi County? Na wanaweza kupatikana kwa Israeli? Na wanaweza kupatikana kwa Kalenjini kweli? Na kwa Waluya? Na kwa Wajaluo? Na kwa watoto? Na kwa mama? Na kwa wazee? Bwana sifiwe. Na wanaweza kupatikana kanisani kweli? Na nje ya kanisa wanaweza kupatikana kweli? Kwa watu waliosema uongo ndani ya Biblia, Sara alisema uongo. Hata kuna wakati Petro naye alisema uongo. Hata kuna wakati Abraham naye alisema uongo. Hata kuna wakati ambao Kaini alisema uongo. Alipoulizwa ndugu yako yuko wapi, akamwambia Mungu uliniweka kuwa mlinzi wa ndugu yangu. Bwana sifiwe. Hata Adam naye alisema uongo. Alipoulizwa mbona mkala matunda, mmejificha wapi? Adam akasema tumejipata tuko uchi. Mungu akamwambia Adam, ulijuaje uko uchi? Akamwambia Adam, akamjibu Mungu, si ni huyo mke ambaye wewe uliniletea? Bwana sijue. Haleluya. Wakati unabadilisha ukweli kwa uongo.